السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من أياد ونعم سابغة على الورى محض الكرم. وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق. فأرسل المختار ختم الأنبياء، ومنبع الأسرار مصدر الضياء. فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة. والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى. فأهل بيت المصطفى في قرن، مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار، ما جن ليل أو بدا نهار. وخصت الصلاة أهل البيت، من هم حياة كل قلب ميت. وعمت الصحاب أنجم الهدى، وكل من لنهجهم قد اقتدى. والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل. صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tumetangulia kuzungumza katika halaka iliyopita aya nyingi za suratu Tauba zinazoeleza wanafiki. Nyingi kati ya hizo, ikiwa si zote, zimefungamana na vita vya Tabuk. Kwa ajili hii tumeona kuna dharura katika halaka hii, kabla hatujaanza aya ya 41 infiru khifafan wa thiqalan wajahidu mpaka mwisho. Kabla hatujaanza aya hii, kwanza tufanye ardhi nyepesi ya kujua vita vya Tabuk vilitokea lini, katika dhurufi gani, na kwa nini dori la wanafik lilidhihiri zaidi katika vita vya Tabuk. Ndugu zangu, dori la wanafik lilidhihiri katika vita vya Uhud, lilidhihiri katika vita vya Bani al-Mustaliq, lilidhihiri katika vita vya Ahzab. Dori la wanafik, hivi ni vita vitatu nimevitaja. Dori la wanafik limedhihiri wazi zaidi, na katika suratu Ali Imran, wakati tukizifasiri aya, tumeeleza ile dori ya wanafik katika vita kama hivi. Tukasema walikuwa na dori mbili, walikuwa na dauru takhdhil na dauru shamata. Katika vita vya Bani al-Mustaliq, na zitakuja aya mbele, tukifika katika suratu Nur insha Allah, tutakuja kuona dori la wanafik katika vita vya Bani al-Mustaliq, mpaka kumzulia mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba yeye amezini na Safwan ibn al-Mu'attil. Katika suratul Ahzab tutakapofika, tutaona dori la wanafiki katika vita vya Ahzab, dori khatir sana. Ama katika suratu Tauba, kwa kuwa kuna mafungamano na vita vya Tabuk, na dori la wanafiki limedhihiri zaidi katika vita vya Tabuk, tumependa tufanye hii ardhi nyepesi ya kueleza vita vya Tabuk vilikuwa ni vita sampuli gani.
Vita vya Tabuk au kwa jina lingine Ghazwatul Usra, vita vizito, ni vile vita ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoka katika mwezi wa Rajabu mwaka wa 9. Alitoka katika mwezi wa Rajabu mwaka wa 9 baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoka kuiringiza Taif. Yani Mtume alikwenda akaifanyia hiswari Taif, aliporudi Madina akaketi miezi 6, akapumzika miezi 6. Baada ya miezi 6 msafara ukasimama watu kuelekea Tabuk. Na vita vya Tabuk ndio vita vya mwisho vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya Tabuk Mtume hakutoka tena kwenda katika jihadi sampuli yoyote. Vita hivi tumetangulia kusema viitwa Tabuk na jina lingine viitwa Usra. Kwa nini vimeitwa Usra? Ni kwa sababu ya yale mambo ambayo Waislamu walikumbana nayo, na ule wakati wenyewe ulivyokuwa. Ilikuwa ni kipindi cha joto kali, na ilikuwa ni kipindi watu ndio wameanza kuvuna sasa, kipindi ambacho kila mtu atakaketi nyumbani ili angalau ale matunda ya ukulima wake. Watu wameanza kuvuna sasa, joto ni kali, dhiki. Kipindi hichi ndipo Mtume awataka masahaba watoke waelekee Tabuk. Mbali na dhiki ya maisha, mbali na kwamba watu wameanza kuvuna sasa, kisha Madina mpaka Tabuk ni mbali. Kwa hivi sasa ukisoma katika vitabu vya sira wanasema kwa kupima hivi sasa ni mile 778, sio kilomita. Hivi sasa wanasema kuanzia Madina mpaka ufike Tabuk, pale Mtume alipokuwa yuenda kupigana na makafiri, ilikuwa ni mile kwa hivi sasa 778. Tena hizi mile 778 wanasema ni kwa wakati wetu wa leo, barabara zina lami, barabara zimetengezwa, ni mile 778. Je, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna magari? Watu wamepanda ngamia, wengine watembea kwa miguu, wengine wamepanda farasi. Wafikiria ni msafara mrefu wa kiasi gani? Maili 778 ni kipande kirefu cha ajabu. Na watu wakatoka kuitikia mwito wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Chakula ambacho maswahaba walikuwa wanacho kilikuwa ni chakula kidogo. Wanyama waliokuwa nao wenye kuwabeba wale mujahidina, ngamia na farasi, walikuwa ni kidogo. Mpaka maji ya kunwa pia katika hii safari, maji ya kunwa yalikuwa ni kidogo. Na ndio Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe katika suratu Tauba aya 117 vita hivi akaviita vizito. Mwenyezi Mungu akasema, laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amesema kwamba hivi vita vilitokea fi sa'ati al-usra, katika saa nzito, saa ya uthaqili. Kwa nini Mtume atoke na maswahaba kipindi hichi katika ugumu huu aelekee nao Tabuk? Wanasema sababu ya vita vya Tabuk ni Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoletewa habari ya kuwa Hiraklu, mfalme wa kule Sham, amekusanya wale wa Rum na amekusanya makabila ya Waarabu ambayo yako kando kando ya maeneo ya Sham. Amekusanya na wale mutanaswiratul arabi, wale Waarabu ambao ni Wakristo, wote amewakusanya. Ametengeza jeshi la watu 40,000 yuaja Madina kumpiga vita Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam, na mtume alipoletewa habari aliambiwa hivi, hili jeshi limefika sehemu yaitwa Al-Balqa. Wanazuoni wasema katika miongoni mwa baadhi ya sababu, wanasema kuna wale mutanasiratul arab tuliwataja, wale Waarabu ambao kwamba wamejinasibisha na Ukristo. Wanasema kuna mmoja wao alimwandikia barua Herakli, akamwambia ya kwamba yule bwana ambaye yadai utumi, yani Mtume Muhammad, amepatwa na matatizo, yeye na maswahaba wake wanyama wamekufa, hawana tena nguvu, kwa hivyo wapelekee watu ambao watakwenda kuwamaliza kabisa. Na ndipo Herakli akalitengeza jeshi ambalo hisabu yake takriban ni watu 40,000 kwenda kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukisoma katika tarikhi wanasema kwamba jeshi la Herakli lilifika watu 40,000. Wanasema hii ni mubalagha, yani ni lugha ilizungumzwa ili kumtishia Mtume, lakini hakika jeshi lake lilikuwa halijafika hisabu ya watu takriban 40,000. Kwa sababu ya uzito wa vita hivi na kwa sababu ya qillatu dhati lyadi, watu hawana kitu mkononi, maisha ni magumu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ilibidi awahimize Waislamu wachangie katika vita vya Tabuk. Kuchangia ni moja kati ya mambo mawili, ima wachangie maadiyan au wachangie nafsiyan, au ikiwezekana wachangie zetu mbili, maadiyan wa nafsiyan. Maadiyan ni utoe chako cha mfukoni, nafsiyan ni wewe mwenyewe uhudhurie katika vita. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ikawa hana khiyari ila ni lazima awakusanye masahaba, awaheshee hili jambo na awahimize masahaba kama hawa kutoa. Nafsiyan, katika mambo aliyofanya Mtume nafsiyan, Mtume alitumana watu wazunguki kwa yale makabila yaliyokuwa kando kando ya Madina, waende wakaambiwe kwamba Mtume yuwatengeza jeshi lende likawapige Bani al-Asfar, na nyinyi Mtume yuwataka katika hilo jeshi mushiriki. Hii na watu walitoka tabani, wale wajumbe waliopelekwa na Mtume walizunguka kwa yale makabila yaliyokuwa nje ya Madina, wakawahimiza, wakaja watu wengi, wote wamekuja kushiriki katika vita kama hivi. Kisha kuna masahaba ambao walijitolea maadiyan, kuna masahaba ambao walitoa pesa zao, ikiwa miongoni mwa waliotoa pesa nyingi ni Sayyiduna Uthman ibn Affan. Sayyiduna Uthman ibn Affan alitoa pesa nyingi mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma dharra Uthmana ma faala ba'da hadhihi, Uthmani hadhuriki tena kwa lolote atakalolifanya baada ya kutoa hicho alichokitoa. Miongoni mwa masahaba waliotoa kitu kikubwa ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Iliswadifu kipindi kile Sayyiduna Umar ana mali, katika roho yake nafsini akajiambia, siku zote Abu Bakr hunishinda, safari hii nitamshinda mimi. Sayyiduna Umar akaenda akachukua nusu ya mali yake akaileta kwa Mtume akaiweka. Mtume akamuuliza Sayyiduna Umar, na nyumbani umeacha nini? Akamwambia Mtume, abaqaitu lahum mithlahu, nimewaachia kama hichi nilichokuletea. Ghafla aonekana Sayyidina Abubakar yuwaja na mali nyingi. Mtume akamuuliza, na familia umeiachia nini? Akamwambia, abaqaitu lahumullaha wa rasulahu, nimewaachia Mungu na Mtume. Sayyidina Umar akasema, sitoshindana na Abu Bakri baada ya sasa. Miongoni mwa maswahaba waliochangia kitu kikubwa katika vita hivi ni Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, ambaye tarikhi yasema alitoa takriban dirham 2,000, ambapo ilikuwa hiyo takriban ni nusu ya mali yake. Na maswahaba wengine ambao kwamba walitoa na wao pia walitoa pesa nyingi ni kama Sayyiduna al-Abbas ibn Abdul Muttalib ammi Mtume alitoa pesa nyingi, na Talha ibn Ubaidillah alitoa pesa nyingi, Muhammad ibn Maslama
Asim ibn Adi. Hawa ni masahaba, mchango wao katika vita vya Tabuk ulikuwa ni mchango usiofichika, manake lile jeshi wamejitolea vya kutosha. Lakini si hawa peke yake, miongoni mwa waliojitolea ni mafukara, maskini, wale ambao hawana kitu. Lakini maadamu Mtume amesema toeni, mtu yuenda nyumbani aangalia chochote alichokipata, japokuwa ni kidogo, yuaja nacho akiweka mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Aba Aqil alikuja na nusu pishi, nusu ya pishi. Abu Aqil ni maskini, ndicho alichokuwa nacho. Ikiwa Sayyiduna Uthmani ametoa kingi mpaka Mtume akasema ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, Abu Aqil alikuwa hana, amekwenda nyumbani akapata pishi yake ya ngano akaileta mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaja mwingine akatoa zaidi ya pishi. Wanafiq dori lao likaanza kudhihiri hapa. Wanafiq ni watu miongoni mwa tabia zao wapenda kumvunja mtu moyo. Ukilifanya jambo hakupongezi kwamba mashallah fulani hana, lakini ametoa pishi, ametoa japokuwa shilingi 10, hawapongezi. Kwa wao kila kitu ni kumvunja mtu moyo. Maswahaba hawa walipotoa kile kichache mafukara, wanafiki wakaanza kuzungumza. Yule mmoja akawa yusema inna Allaha la ghaniyun an sa'ati hadha, Mwenyezi Mungu ni mkwasi na pishi ya huyu. Yani kama kuambia si Mwenyezi Mungu anaye ana dharura gani na hiyo pishi yako, si ungeliweka nyumbani tu familia wakala. Mungu haitaki kamwe hiyo pishi yako. Yule mwingine akawa yusema na huyu aliyekuja akatoa zaidi ya pishi, innahu la mura'in, huyu kazi yake lengo lake ni ria. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika suratu Tauba aya 79 akateremsha aya kuwataja hizi aibu za wanafiki. Mwenyezi Mungu akasema alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum walahum adhabun alim. Mwenyezi Mungu akaonyesha kwamba amekitambua kile kichache kilichotolewa na Abu Aqil na wenzake katika lengo la kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mambo ambayo ni ya kutia moyo katika vita vya Tabuk ni wale maswahaba 7 ambao ni albakauna, wenye kulia, waliokuja na wao wataka kushiriki katika jihadi, lakini ni mafukara, hawana kitu. Maswahaba 7: Salim ibn Umair na Ulbatu ibn Zaid, Abu Layla, Abdurrahman ibn Ka'b, Amr ibn al-Humam ibn al-Jamuh, Abdullah ibn Mughaffal al-Muzani, na wengine wasema ni Abdullah ibn Amr al-Muzani na Harmi ibn Abdullah na Irbad ibn Sariya al-Fazari. Hawa ni maswahaba 7 walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wao ni maskini na wana hamu ya kwenda Tabuk, lakini hawana kitu. Wakawa mlalamikia Mtume, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tubebe, yani tupe vipando na sisi tushiriki katika jihad. Mtume akamwambia mimi mwenyewe sina. Wale mabwana wakaondoka wakawa walia. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akalizungumza hili tukio lao katika suratu Tauba aya 92. Mwenyezi Mungu akasema wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Ukisoma katika sira utaona baadhi yao mpaka walikuwa wakiamka usiku, watu wakilia wakimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, umenijalia mimi ni maskini, kisha na Mtume umemjalia hana, na umeileta jihadi, na mimi hamu yangu ni shiriki, nifanye nini ya Rabbi? Wakaketi mabwana wawili walia, ambao ni Abu Layla na Abdullahi ibn Mughaffal
Akapita bwana mmoja akawauliza, shida yenu nini? Wale wakamwambia, shida yetu hatuna kipando cha kutupeleka katika jihadi. Yule bwana akawapa ngamia ambaye kinkonda konda. Hawa masahaba wawili na wao wakatoka, ikawa washikiana naibu, mmoja apande aende, akifika mahali mwenzake yuatembea, akifika mahali ashuke atembee, mwenzake apande. Angalia ile hamu ya jihadi ilivyoingia watu kama hawa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jeshi lake takriban lilikuwa ni watu 30,000. Kwa hivyo ikiwa itathubutu kwamba ni kweli makafiri walikuwa ni 40,000, ina maana walimzidi mtume na watu 10,000. Na mtume katika vita vyote alikuwa haelezi wijha. Katika sira, mtume katika vita vyote alikuwa haelezi wijha. Mtume hawezi kuambia watu twenda kupigana vita mahali fulani. Mtume alikuwa akifanya tauria. Ila vita vya Tabuk, kwa sababu ya umbali wake na kwa sababu ya ugumu wake na uzito wake, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweka wazi ile wijha, ili kila mtu ajiandae vizuri, akijua ya kuwa waenda mahali gani, penye uzito sampuli gani. Ndugu zangu, hii ni lamha nyepesi ambayo tumejaribu tuizungumze ya vita vya Tabuk, vita ambavyo ndivyo vilivyodhihirisha zile khabaya almunafiqin, yale mambo yaliyojificha ndani ya wanafiki. Utayakuta katika suratu Tauba. Kupitia kwa vita vya Tabuk Mwenyezi Mungu ameyadhihirisha, na Mwenyezi Mungu akipenda, halaka itakayokuja tutaanza kuzitaja hizi aya moja baada ya nyingine, na tutaanzia aya ya 41 katika suratu Tauba. Kila aya tukisoma tueleze japokuwa ni kwa uchache ile tabia ya wanafiki ambayo kwamba imefanyika katika aya kama hiyo. Kisha tukimaliza, kuna namna ambayo kwamba tutazikusanya tuwagawanye wale wanafiki, madori yao yalikuwa sampuli ngapi. Tukifasiri baadhi ya aya, tutakuja tuwakusanye wanafiki, tueleze madori yao. Kuna wanafiki katika vita vya Tabuk dori lao lilikuwa ni hili, kuna wengine dori lao lilikuwa ni hili, mpaka tuyamalize yale madori na tuendelee na zile aya. Na kila dori itakuwa tukizitaga zile aya zake. Wenye dori hili ilikuwa aya zao ni hizi, wenye dori hili aya zao ni hizi, mpaka tufike pale ambapo Mwenyezi Mungu atatuwafikia. Twamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi ya unafiki, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.